hata hili swala hili la watu wanasema maisha magumu kwa sababu ya JPM, sio kweli, ni propaganda tu, kwa sababu watu wanasema kwamba watu wameminywa huko sio wapate hela. Hivi unaweza ukasema unajenga uchumi kwa kuruhusu watu kupiga dili pesa za umma kiharamia, alafu ndio zinaingia kwenye mzunguko wa kawaida wa uchumi, alafu useme unajenga uchumi? Haiwezekani, na wala haingii akilini. Kwa hiyo acha watu waminywe ambao walizoea kuweza kupiga au kufoji pesa za umma. Hizo pesa za umma zinazopatikana tuone zikipelekwa kwenye miradi ya maendeleo, kama ni miradi ya maji, ni miradi ya barabara, ni miradi ya kilimo, ni projects za ujasiriamali, ni ujenzi wa ofisi na miundombinu mbalimbali hapa nchini. Tuone pesa zikiwa dedicated kwenye maeneo ambayo yamekusudiwa. Lakini la mwisho katika hili nachosema, pengine ningeweza na tutaendelea kushauri serikali kwamba tuone pengine serikali itenge vipaumbele vichache ambavyo vinaweza vikawa na matokeo chanya kwa kiasi kubwa kwenye uchumi wetu. Lazima kuweza kuangalia maeneo ya kuweza kubainisha ambako ndio mkazo pelekwe huko, maana pesa nyingi za maendeleo ziweze kupelekwa huko, ambavyo tumeona kwenye reli wamefanya, kwa kesho kija wakafanya pia kwenye maeneo mengine kama kwenye kilimo,